Kama una furaha kwa Yesu. If you are happy, pigie Yesu makofi. Put your hands together for Jesus. In the presence of God, there is fullness of joy. Uweponi mwa Mungu kumejaa furaha. If you are happy, clap and for Jesus once again. Kama una furaha, pigie Bwana Yesu makofi kwa mara nyingine tena. Hallelujah. Hallelujah. Celebrate the choirs. Washangilieni kwaya. They are doing wonderfully, wonderfully well. Wanafanya vizuri sana sana. Hallelujah. Hallelujah. I welcome you to our third service. Nakaribisha kwenye ibada yetu ya tatu. I know. Najua. You are not here by accident. Hauko hapa kwa bahati mbaya. And my God is going to surprise you. Na Mungu wangu atakushangaza. Hallelujah. Hallelujah. Look at your neighbor and say hi. Mwangalie jirani yako mwambie hi. You look wonderful. Unapendeza sana. You look wonderful. Unaonekana vizuri sana. You look smart. Unaonekana mtanashati. You look beautiful. Unaonekana mrembo. You look very good. Unaonekana vizuri sana. Hallelujah. Hallelujah. Pigieni Yesu makofi jamani. Put your hands together for Jesus. Celebrate yourself jamani. Jishangilie. If nobody is celebrating you, kama hakuna anayekushangilia, celebrate yourself. Jishangilie mwenyewe. Hallelujah. Hallelujah. I'm very, very excited to see you. Nimefurahi sana kuwaona. Lift up your hands. Inua juu mikono yako. Say, Lord, I thank you. Sema Bwana nakushukuru. For this privilege. Kwa nafasi ya upendeleo. To share your blessing. Kushiriki baraka zako. To share your glory. Kushiriki katika utukufu wako. Open your mouth and begin to bless the name of the Lord. Fungua kinywa chako anza kulibariki jina la Bwana. Bless the name of the Lord. Libariki jina la Bwana. Father, thank you. Baba asante. You are worthy to be praised. Unastahili kusifiwa. You are worthy to be honored. Unastahili kuheshimiwa. You are worthy to be glorified. Unastahili kutukuzwa. You are worthy to be magnified. Unastahili kuadhimishwa. Santo brada shakalatas. Pokea sifa za mioyo yetu. Lendo sakala pasuka pa. Pokea sifa na utukufu. Lendo sakratela toya. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Sem brada gaba haleatosha. Tunalinua jina lako takatifu. Ekuta brada zubrade shakala. Tunalitukuza jina lako lenye nguvu. Rando seka bahalia nani akulinganishwa na wewe mfalme. Ina musika paradiso. Hakuna aliye kama wewe Bwana mabwana. Shakala brada kebos. Mungu wa miungu yote. Iyando bahalia. Pokea sifa za mioyo yetu. Sando braka la tosha. Pokea sifa na utukufu. Rando sika bahalia. Baba tunakushukuru. Ekuta paradiso. Tunasema asante mfalme. Rando shaka palatesa. Asante Mungu wetu. In Jesus name we pray. Kwa jina la Yesu tumeomba. Say, oh Lord. Sema eh Bwana. I come against. Naenda kinyume. Any power. Na nguvu yoyote. That is not of you. Ambayo sio ya kwako. That have visited this service. Ambayo imetembelea ibada hii. For satanic agenda. Kwa ajili ya agenda za kishetani. I bind that spirit. Ninaifunga hiyo roho. And I cast it out. Na ninaitoa. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Clap your hands and bind. Piga makofi na uifunge. Every demonic power. Kila nguvu ya kipepo. That have visited this service. Ambayo imetembelea ibada hii. To steal your blessing. Kuiba baraka zako. To steal your answer. Kuiba majibu yako. Lento paratash. Acha ifungwe kwa moto. Sento parate. Funga kila nguvu ovu. Imalakandos. Iliyotembelea ibada hii. Eronda bahaya. Kuiba baraka zako. Shaka parate. Kuzuilia baraka zako. Saprate la kuwa. Acha ifungwe kwa moto. In Jesus name we pray. Kwa jina la Yesu tumeomba. Take your Bible. Chukua Biblia yako. Let's go to Numbers. Twende Hesabu 13:25 to 33. 13:25 mpaka 33. 13:25. 13:25 to 33. Hesabu sura 13 mstari 25 mpaka 33. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40 mstari 26. Wakaenda wakafika mpaka kwa Musa na kwa Haruni na kwa makutano wote wa wana Israeli katika jangwa la Paroni huko Kadeshi, wakaletea habari wao makutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Mstari 27. Wakamwambia wakisema, tumefika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Mstari 28. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, ni miji na miji yao ina maboma nayo ni makubwa sana, na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Mstari wa 29.
Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti, na Myebusi, na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanani anakaa katika bahari, na kando ya ukingo wa Yordani, mstari 30. Kelebu akawatuliza watu mbele ya Musa, akasema, na tupande mara, tukaitamaraki, maana tuaweza kushinda bila shaka, mstari 31. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana ni watu wenye nguvu kuliko sisi, mstari 32. Wakawaleta wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakisema, ile nchi tuliyopita katika kati yake kuipeleleza ni nchi iliyojaliwa na watu wanaoikaa, na watu wote tuliwaona ndani yake ni watu warefu mno, mstari 33. Kisha huko tuliwaona Wanefeli, wana wa Anaki, waliotoka na hao Wanefeli, wakajiona nafsi yetu kuwa ni kama mapanzi, na ndivyo walivyotuona sisi. I read in amplified version. And they returned from scouting out the land after 40 days. They came to Moses and Aaron and to all the Israelite congregation in the wilderness of Paran at Kadesh, and brought them word and showed them the land's fruit. They told Moses, "We came to the land to which you sent us. Surely it flows with milk and honey. This is its fruit. But the people who dwell there are strong, and the cities are fortified and very large. Moreover, there we saw the sons of Anak of great stature and courage. Amalek dwells in the land of the south, the Negeb, the Hittite, the Jebusite, and the Amorite dwell in the hill country. And the Canaanite dwells by the sea and along by the side of the Jordan River." Caleb quieted the people before Moses and said, "Let us go up at once and possess it. We are well able to conquer it." But his fellow scouts said, "We are not able to go up against the people of Canaan, for they are stronger than we are." So they brought the Israelites an evil report of the land which they had scouted out, saying, "The land through which we went to spy it out is a land that devours its inhabitants. And all the people that we saw in it are men of great stature. There we saw the Nephilim, or giant, the sons of Anak, who come from the giant. And we were in our own sight as grasshoppers, and so we were in their sight." Father, thank you for the reading of your word. Baba, asante kwa soma jioni neno lako. Your word is a and amen. Neno lako ni ndio na amina. Do what no man can do. Fanya kile hakuna aweza kufanya. I bind every power that is not of you. Nafunga kila nguvu ambayo sio ya kwako. And I silence the voices of opposition. Nanyamazisha sauti pinzani. And I superimpose your power. Naachilia mamlaka ya nguvu zako. Glory and honor over this service. Utukufu na heshima yako katika ibada hii. Turn sinners to saints. Geuza wenye dhambi kuwa watakatifu. Heal the sick. Ponya wagonjwa. Give hope to the hopeless. Wape tumaini wale wasio na tumaini. And set the captive free. Na uweke mateka huru. In Jesus' name we pray. Kwa jina la Yesu tumeomba. And the church shout amen once again. Na kanisa lipige kelele amina kwa mara nyingine tena. Shout it aloud once again. Piga kelele kubwa tena. You may now sit on the head of your enemies. We're going to read. Tunaenda kusoma. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Matthew 23:30. And I read, "But woe unto you, scribes and Pharisees, hypocrites, for ye shut up the kingdom of heaven against men. For ye neither go in yourself, neither suffer yet them that are entering to go in." Mathayo sura 23 mstari 13. Ole wenu waandishi na mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuwaachi waingie. I read it in Good News version. Nasoma kwenye toleo la habari njema. "How terrible for you teachers of the law and Pharisees, you hypocrites. You lock the door to the kingdom of heaven in people's faces, and you yourself don't go in, nor do you allow in those who are trying to enter.
Ole wenu waandishi na mafarisayo wanafiki, kwa maana mnafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi mwenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuachi waingie. I want to talk to you on what I titled Destroying Destiny Frustrators. Kichwa cha habari cha ujumbe wangu ni kuharibu wavurugaji wa hatima. Destroying Destiny Frustrators. Kuharibu au kuangamiza wavurugaji wa hatima. Before I move forward, let's read John 16:33. Tusome Yohana 16:33. John 16:33. Yohana 16:33. Yohana sura 16 mstari 33. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. I have told you this so that you will have peace. By being united to me, the world will make you suffer, but be brave, I have defeated the world. Hallelujah. Hallelujah. Now, sasa, who are destiny frustrators? Wavurugaji wa hatima ni wakina nani? Destiny frustrators are wicked entities. Wavurugaji wa hatima ni vitu viovu. Wicked entities. Vitu viovu. Or personalities. Au utu wa kiovu. Anointed by the devil. Watiwa mafuta na shetani. To make it difficult. Kufanya iwe ngumu. For people. Kwa watu. To achieve or fulfill their destinies in life. Kufanikisha hatima zao dunia maishani. Frustration is the feeling of being upset or annoyed. Kuvurugwa ni hali ya kukasirika. As a result of being unable to change or achieve something. Kutokana na kushindwa kubadilisha ama kufanikisha kitu fulani. Is a state of being upset or annoyed. Ni hali ya kukasirika ama kuudhiwa. As a result of being unable to achieve. Na kushindwa kufanikisha something. Kitu flani. That is frustration. Uko ndo kuvurugwa. Hear this. Skei. The people of Israel. Wana Israeli. Waited for the 12 spies. Walisubiri wale wapelelezi 12. That was sent to go and spy the land flowing with milk and honey. Walitumwa kwenda kupeleleza nchi, kupeleleza nchi iliyokuwa na asali na maziwa inatiririka. So immediately they confirm it, they should. The next thing is for them to proceed and go and possess it. Kwa baada ya kuthibitisha kilichofuatia ni wao kuingia na kuimiliki. Because that is their destiny. Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa hatima yao. Their destiny is to have a better life. Hatima yao ilikuwa na maisha, kuwa na maisha bora. Their destiny is to prosper. Hatima zao ilikuwa ni kufanikiwa. That was the land of their promise. Ile ndio ilikuwa nchi yao ya ahadi. That was the land where God wanted them to be. Hiyo ndio nchi ambayo Mungu alitaka wawe. That was the land where God wanted them to flourish. Ndio nchi ambayo Mungu alitaka washamiri. Where God wants you to be is your destiny. Pale ambapo Mungu anataka uwe ndio hatima yako. Where God wants you to fulfill his purpose is your destiny. Pale ambapo Mungu anataka utimize kusudi lako ndio hatima yako. Every man or woman has a destiny. Kila mwanamke au mwanaume ana hatima. And when you locate your destiny. Na ukiweza kuifikia hatima yako. You locate your greatness. Unafikia ukuu wako. Your inability to locate your destiny. Kushindwa kwako kufikia hatima yako. We truncate your greatness. Kutaharibu ukuu wako. For when you locate your destiny. Kwa maana ukifikia hatima you locate your glory. Unafikia utukufu wako. When you locate your destiny, ukifikia hatima yako, you also locate your destiny helpers. Unafikia pia wasaidizi wako wa hatima. You didn't hear me. Hujanisikia. If you can't locate your destiny, kama huwezi kufikia hatima yako, there will be no destiny helper for you. Hakutakuwa na wasaidizi wa hatima kwa ajili yako. Because it is where your destiny is, that is where your helpers are. Ni pale ambapo hatima yako ipo ndipo wasaidizi wako walipo. Many of you, sababu wengi wenu, started very well. Mlianza vizuri. But you had destiny frustrators. Lakini mkakutana na wavurugaji wa hatima. That you tend to believe that they are destiny helpers. Ambao uliamini ni wasaidizi wa hatima. Look at these 12 spies. Waangalia hao wapelelezi 12. They went. Walienda. And confirmed. Wakathibitisha. That the land was flowing with milk and honey. Nchi ilikuwa inatiririka asali na maziwa. They even came back with the fruit. Wakarudi na matunda. Confirming it. Kuthibitisha. But lakini they had an evil report. Wakawa na ripoti ovu. That would truncate the destinies of the entire nation of Israel. Ambayo ingeweza kuharibu hatima za taifa zima la Israeli. So they presented good report. Wakawasilisha ripoti nzuri. And they also brought bad report. Na pia wakaleta ripoti mbaya. What did they say? Walisemaje? They told Moses. Wakamwambia Musa. The land we went to see. Kwamba ile nchi tulienda kuitazama. It's truly flowing with milk and honey. Hakika inatiririka asali na maziwa. But not this. Lakini jua hili. We find the sons of Anak. Tumewakuta wana wa Anaki. The sons of Anak. Wana wa Anaki. People of great stature. Watu wenye kimo kikubwa. And
Secondly, na cha pili, the people, the land we went to spy, nchi tulienda kupeleleza, its inhabitants, inakula watu wanaoishi ndani yake. In other words, people that live in that land, kwa maana mengine watu wanaoishi kwenye nchi ile, the land eat them, ile nchi inawala, the land swallow them, nchi inawameza. Let me ask you, ngoja nikuulize, if you were the one that was in the position of the people of Israel, kama ingekuwa wewe kwenye nafasi ya wale wana wa Israeli, will you proceed to go to the land that will eat you? Ungeendelea kwenda kwenye nchi ambayo ina uwezo wa kukula au kukumeza? That is why you have to be careful of people you listen to. Ndio maana unatakiwa uwe makini na watu unaowasikiliza. Who you listen to can determine how far you go in life. Unayemsikiliza inaweza kaamua utaenda mbele kiasi gani. People that whisper to you, watu wanaokunongoneza, they may not be bad, wanaweza wasiwe wabaya, but they can create fear, lakini wanaweza kukutengenezea hofu, in the journey of your destiny, kwenye safari ya hatima yako. It's true, ni kweli. Instead of them, badala ya wao, to present that report, kuwasilisha ile ripoti, because the land was not eating people, sababu ile nchi sio kwamba ilikuwa inakula watu, even though they saw the sons of Anak, japokuwa waliwaona wana wa Anaki, but they presented it in a way that, lakini waliwasilisha kwa namna ambayo, if they go there, wakienda pale, the land will eat them, yani ile nchi itawameza. Before you enter your destiny, kabla hujaingia kwenye hatima yako, you will face Goliath, utakutana na Goliath. It's true, ni kweli. That is their fear they must face, ile ni hofu ambayo lazima waikabili. What they needed to do, walichohitajika kufanya, was to introspectively or retrospectively remember how God fought for them, ni kutafakari mambo namna Mungu alivyowapigania huko nyuma, how God defeated their enemy, namna Mungu alivyowashinda maadui zao. That is what you must do whenever you face new battle. Unachotakiwa kufanya kila ukikabiliwa na vita mpya. Begin to remind yourself. Anza kujikumbusha. How God. Namna ambavyo Mungu alikuonekania. Even when you feel like. Hata pale ulipojisikia kama. You felt like all hell. Kwamba kila kitu had broken loose. Kimekuendea vibaya. Against you. Dhidi yako. When you feel like giving it up. Unapojisikia kukata tamaa. When you feel like ending it. Unapojisikia kumaliza kila kitu. God still came through for you. Bado Mungu alikuonekania. So when you face new challenges, unapokabiliwa na changamoto mpya, begin to remind yourself that. Anza kujikumbusha hilo. That was kwamba hiyo ndio the secret of David when he faced Goliath. Ilikuwa siri ya Daudi alipokabiliana na Goliath. He said, "The God who delivered me from the paw of the bear." Akasema Mungu aliyenikomboa kutoka kwenye makucha ya dubu. And the paw of the lion. Na makucha ya simba. Will deliver me. Atanikomboa. From this uncircumcised Philistine. Kutoka huyo Mfilisti asiyetahiriwa. He was not looking at the gigantic stature of Goliath. Alikuwa angalia ule ukubwa wa Goliath. He was looking at how big his God is. Alikuwa anaangalia Mungu wake ni mkubwa kiasi gani. He was looking at how faithful his God is. Alikuwa anaangalia Mungu wake ni mwaminifu kiasi gani. So but in this case. Lakini kwenye kesi hii. This was not the case here. Haikuwa hivyo hapa. So they presented evil report. Kwa wasilisha ripoti hiyo. Fake report. Na ripoti ambayo sio ya kweli. Just to deceive them. Ili tu kuwadanganya. Just to create fear in them. Ili tu kuwatengenezea hofu. Fear is also destiny frustrator. Hofu pia ni mvurugaji wa hatima. I pray for you. Ninakuombea. Any destiny frustrator. Mvurugaji yoyote wa hatima. Around you. Karibu na wewe. That you thought is a destiny helper. Ambao ulidhani ni msaidizi wa hatima. I chase them away out of your life. Nawafukuza kutoka kwenye maisha yako. I chase them away out of your life. Nawafukuza kutoka kwenye maisha yako. I chase them away out of your life. Nawafukuza kutoka kwenye maisha yako. It can be parent. Naweza kuwa wazazi. Not because they are bad. Sio kwa sababu ni wabaya. There is how your parent will love you too much. Kuna namna ambayo mzazi wako anaweza akakupenda sana. They wouldn't want you to do something very difficult. Hawataki ufanye kitu ambacho ni kigumu sana. He say, "Don't go to worry yourself. We're still here. We will help you." Si tupo tutakusaidia. No. Hapana. I am not a man. Sasa hivi mimi ni mwanaume. Let me face my fear. Acha nikabiliane na hofu yangu. I am not a woman. Sasa hivi mimi ni mwanamke. Whatever that comes out. Chochote kitakachotoka. I am responsible for it. Nitawajibika juu yake. I can't continue to remain a boy. Siwezi kuendelea kubaki mvulana. I can't continue to remain a girl. Siendelee kubaki msichana. I have to grow up. Lazima nikue. Are you hearing me? Unanisikia? You learn. Unajifunza. To confront the enemy. Kukabiliana na adui. And not to pamper the enemy.
If you refuse to hammer the enemy and pamper the enemy, the same enemy will destroy you. Don't pamper the enemy. Confront the enemy. Because what you fail to confront, you can conquer. What you can't confront, you can conquer. Kukishinda. Let me say it again. What you can't confront, you can conquer. No matter how bad it will look, confront the enemy with your God. Don't confront alone. Confront the enemy with your God. Are you hearing me? They presented evil report. The whole children of Israel were afraid. I don't want to go where they will, the land will eat me. I don't want problem. I don't want problem with anybody. Watch how your life has been. They don't want problem with anybody. Remain a slave in their hand. I don't want to have issue with anybody. It's true. I'm not telling you to go and fight unnecessary fight. I'm talking about spiritual battle. Note that. I'm not talking about physical battle. Are you with me? I don't want to pray evil prayers. I don't want attack at night. If you don't want attack at night, it means you remain a slave in the hand of the enemy. There are two ways to be free from the hands of the enemy. It's either you fight the enemy, either upigane na huyo adui, or God come and fight for you. Au Mungu aje akupiganie. For God say, I will fight for you and you hold your peace. Kwa maana Mungu amesema nitakupigania na utanyamaza kimya. God can willingly come and deliver you by himself. Mungu kwa hiari yake anaweza kaja akakukomboa yeye mwenyewe. But also you can initiate the deliverance. Lakini pia wewe unaweza ukaanzisha ufungulivu wako. By your prayer and your fasting. Kwa maombi yako na kufunga. Are you hearing me? Unanisikia? Look at what happened. Angalia kilichotokea. Between Haman and the people of Jews. Na Wayahudi. Are you hearing me? Unanisikia? So when Haman made the king to sign a decree, kwa amani alipomfanya mfalme atie sahihi kwenye ile amri, for all the Jews to be wiped out, kwamba Wayahudi wote wafutiliwe mbali. You know what Esther said? Unajua Esther alichosema? If I perish, kama ni kuangamia, I perish, na niangamie. Because there was a destiny frustrator. Kwa sababu kulikuwa na mvurugaji wa hatima. Our destiny, hatima yetu, is to be in the hem of affair. Ni kuwa katika sehemu ya kufanya maamuzi. Is in the palace. Ni kuwa katika jumba la kifalme. I can't watch my people to be wiped out by uncircumcised enemy. Siwezi kuacha watu wangu wafutuliwe mbali na adui ambaye hajatahiriwa. She took a stand. Akachukua hatua. To initiate the battle. Ya kuanzisha vita. If she say, we don't want to have issue with kama the kesema, king, tutaki kupata matatizo with na Emma, mfalme na amani, the whole family. Familia nzima ingefutiliwa mbali. If you say you can't fast, kisema uwezi kufunga, the whole family will remain like that. Familia nzima itabaki hapo. Oh, these 100 days, this church, they want to kill us with fasting. Kanisa wanataka watu uwe na mifungo. This church, there's no month, people are not fasting. Ili kanisa hakuna mwezi watu hawafungi. I've never seen this kind of church. Sijawahi kuona kanisa la namna hii. Don't you see that pastor? Hata umuone yule mchungaji. He's like one. Yuko one, kama moja. One. Moja moja. He think everybody is a pastor like him. Unadhani kila mtu ni mchungaji kama yeye? Is the one that is called and not called. Yeye aitwa mimi sijaitwa. Don't kill us with fasting. Situwe na mifungo. Have you? Because you are not ready. Kwa sababu hauko tayari. To destroy the enemy. Mwaribu adui. To destroy the destiny frustrator. Mwaribu wa vurugaji wa hatima. I pray for you. Na kuombea. Any destiny frustrator. Vurugaji yoyote wa hatima. Frustrating you. Anayekuvuruga. Let them catch fire. Acha wakamate moto. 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 Shout fire. Piga kelele moto. How did they operate? Wanafanya kazi vipi? Before I tell you. Kabla sijawaambia. Look at the scribes and Pharisees. Angalia wale waandishi na mafarisayo. Who are not entering the door of heaven. Ambao wao waingii kwenye mlango wa mbinguni. But they close it for others not to enter. Lakini wanaufunga wengine wasiingie pia. Jesus said, "Woe to you scribes and Pharisees." Yesu alisema ole wenu nyie waandishi na mafarisayo. Who are not ready to enter ambao hamko tayari kuingia kwenye ufalme wa Mungu. But you shut
the door. Lakini pia mnafunga mlango. For those who want to enter. Ili wale wanaotaka kuingia. Not to enter. Wasiingie. Is that not frustration? Je, uko siku vuavuruga? Do you know what that means? Najua inamaanisha nini? As in scribes and Pharisees are people who believe in religion. Wale waandishi na mafarisayo ni watu wanaoamini kwenye udini. Are you with me? Uko na mimi? They don't understand anything spiritual. They believe in religion. And they teach you the word like a lecturer. They don't have power in it. And they believe that is the only way. And religion cannot take you to heaven. Are you with me? And they want to force you to believe it. So by that reason, they've closed the door of heaven. Revelation give you access to God. Are you with me? But when they teach you that way, they won't give you access to God. And they don't agree with your own God. That is what it means. So they shut the door of heaven. They don't want to enter. And don't want others to enter. I pray for you. Any scribes and Pharisees that is around you, that is close to you, that don't want you to make heaven, I chase them out of your life. I chase them out of your life. When Isaac told Esau, God prepare venison for me that I may eat and bless you. The brother, in fact the mother heard it and called the brother and they killed a lamb and prepared and take the blessing of the brother. Now when Esau came back from scouting for the bush meat kuinda hiyo nyama msituni and prepared the venison, na kuandaa ule mlo, when he brought it, alipoleta, the father shouted, baba yake akapiga kelele, who was the one who collected the blessing? Nani alipokea zile baraka kabla? He said, oh, akasema, oh, your brother have deceived me. Kaka yako amenidanganya. He shouted out of frustration. Akapiga kelele kutokana na kuvurugwa. By that way, kwa namna hiyo, the destiny of Esau, ile hatima ya Esau, was frustrated. Ikawa imevurugwa. Esau cried. Esau akalia. And shouted, is there no even one blessing for me? Akapiga kelele, hakuna hata baraka moja iliyobaki kwa ajili yangu. Then the father said, when you grow up utakapokuwa and mature na kukomaa, you will contend for what belongs to you. Utapambania kile ambacho ni cha kwako. You will contend for what belongs to you. Utapambania kile ambacho ni cha kwako. When you have grown up ukishakuwa and ready to fight, na ukiwa tayari kupambana, you will definitely recover what belongs to you. Hakika utarejesha kile ambacho ni cha kwako. My dear, there are things that victory is a product of fight. Mpendwa, kuna baadhi ya vitu ushindi ni zao la mapigano. And not assumption. Na sio kufikiri tu kudhania. God is good. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. But can I tell you something? Lakini naweza kukuambia kitu. If you don't engage God, God cannot engage you. Usipomhusisha Mungu, Mungu hawezi kukuhusisha wewe. You must take a step for God to take a step. Lazima uchukue hatua ili Mungu achukue hatua. Are you with me? Uko na mimi? So Esau's destiny was frustrated and truncated. Hatima ya Esau ikawa imevurugwa na kuharibiwa. The assignment, kazi yao, is to make the life of their victim miserable. Ni kufanya maisha ya wahanga wao kuwa mabaya. Is to make life miserable and difficult for their victim. Ni kufanya maisha ya wahanga wao kuwa mabaya. The frustrators, wale wavurugaji. The frustrators. Wale wavurugaji. You are in the office. Uko ofisini. You are doing everything well. Unafanya kila kitu vizuri. One wicked woman or man. Mwanamke au mwanaume muovu tu mmoja. Is now giving evil report against. Anaanza kutoa ripoti ovu dhidi yako. And everything that is going well. Na kila kitu ambacho kinaenda vizuri. Was as a result of your effort and your ideas. Ilikuwa kutokana na mawazo yako pamoja na jitihada zako. But when you get to the boss. Lakini ikifika kwa bosi. Another person takes the glory. Mtu mwingine anachukua utukufu. You are not remembered. Wewe haukumbukwi. Because there is a
destiny frustrator that is frustrating you. I pray for you. Any destiny frustrator in your office, in your business place, in your father's side, in your mother's side, I chase them out of your life. I chase them out of your life. In the name of Jesus Christ. Shout the loudest amen. Number two, they throw their victim into the state of confusion constantly. They cause confusion. Yes. Isaac was confused when he discovered that it wasn't Esau that he actually gave the blessing. Anytime you find out that your things are not going well, you find yourself in the state of confusion and devastation because someone is making it, either physically or spiritually. Confusion is a spirit. Frustration is a spirit. Today I pray for you. Any spirit of confusion that is holding you bind, I bind them and I cast them out of your life. I bind them and I cast them out of your life. Number three, they make their victim to question the existence of God in their life. They make their victim to question the existence of God in their life because of frustration like Gideon. When the angel met Gideon, malaika alipokutana Gideon, he called him mighty man of valor. Akamwambia shujaa wa vita. He asked him, what is mighty and what is valor around me? Akamwambia kuna kitu gani cha thamani na kikuu. Where my people are dying, ikiwa watu wangu wanakufa, I can't even help them. Siwezi hata kuwasaidia. Even as a prophet, hata kama nabii, nothing to show. Hakuna cha kuonyesha. When people look at me, watu wakiniangalia, asking me, where is your God? Wananiuliza Mungu wako yuko wapi? I don't even have an answer to give them. Hata sina jibu la kuwapa. Have you come to a state where umefika tu ambapo you're frustrated? Umevurugwa. You feel like God is silent about you. Unajisikia kama vile Mungu yuko kimya kuhusiana na wewe. That is the work of destiny frustration. Hiyo ndio kazi ya wavurugaji wa hatima. Are you hearing me? Unanisikia? It can be spiritual. Neza kuwa kiroho au kimwili. But what I'm teaching you here is more spiritual than it. Kini ninachokufundisha zaidi hapa ni swala la kiroho zaidi. You are doing everything well. Unafanya kila kitu vizuri. But you are getting wrong results. Lakini unapata matokeo ambayo sio sahihi. What you expect is not what you receive. Unachotarajia sicho unachopokea. As a result of wicked man or woman. Kutokana na mwanamke au mwanaume mwovu. I pray for you. Na kuombea. Let them die by fire. Acha wafe kwa moto. Let them die by fire. Acha wafe kwa moto. Let them die by fire. Acha wafe. Let them die by fire. Let them die by fire. Number four. Number nine. They make their victim believe that God has left them. Wanafanya wahangao waamini kwamba Mungu amewaacha. Hate them. Anawachukia. Or God has forgotten them. Au amewasahau. They make their victim. Wanafanya wahangao wao. To believe that God has left them. Waamini kwamba Mungu amewaacha. Hate them. Anawachukia. Or God has forgotten them. Au amewasahau. When you get to that state, you are thinking, oh God, have you left me? Fika kwenye ile hatua unafikiria, e Mungu umeniacha. Have you forgotten me? Umenisahau. Why me? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Why me? That is the work of destiny frustrator. Hiyo ni kazi ya wavurugaji wa hatima. You are saying those things out of frustration. Unasema hivyo vitu kwa sababu umevurugwa. Because if you look at the people you started life together, it's like you are doing another thing. Sababu ukiangalia watu ambao mlianza maisha pamoja, ni kama vile wewe unafanya kitu cha tofauti. You tend to ask yourself, why me? Unaanza kujiuliza kwa nini mimi? I pray for you. Nakuombea. From today. Kuanzia leo. Your case has changed. Kesi yako imebadilika. In the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. You will get to your destination. Utafika kule unakoelekea. You will fulfill your destiny. Utatimiza hatima yako. You will fulfill your destiny. Utatimiza hatima yako. Number 5. Number 5. Number 5. Number 5. They cause their victim to accuse God of being behind their challenges. Wanafanya wahanga wamshutumu Mungu kwamba ndo anayesababisha changamoto zao.
They cause their victim to accuse God of being behind their challenges. They cause their victim to accuse God of being behind their victim as in challenges. There are people who tell God, well, God, why are you allowing me? Why are you doing this to me? No, it's not God. Sio Mungu. God is not in your challenge. Yuko kwenye changamoto zako. It is the enemy. Ni adui. But from today you are coming out. Lakini kwanzia leo unatoka. I said from today you are coming out. Nasema kwanzia leo unatoka. Number six. The causes discouragement and devastation constantly in the life of their enemy. Wanasababisha hali ya kukatishwa tamaa na kuvurugwa kwenye maisha ya wahanga wao. The causes discouragement. Wanasababisha hali ya kukatishwa tamaa. And devastation constantly. Na kuvurugwa kikamilifu kwenye maisha ya wahanga. In the life of their victim. Kwenye maisha ya wahanga. All the time you are discouraged. Kila wakati unakuwa umekatishwa tamaa. Because your things are not going well. Kwa sababu mambo hayaendi vizuri. Because there is a destiny frustrator. Kwa sababu kuna mvurugaji wa hatima. That is following you. Anayekufuatilia. From today. Kuanzia leo. Your things will begin to prosper. Mambo yako yataanza kufanikiwa. You begin to prosper. Utaanza kufanikiwa. I destroy the destiny destroyer. Na waharibu au waharibuji wa hatima. I destroy the destiny frustrator. Na waharibu wavurugaji wa hatima. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Number 7. Number 7. The causes annoyance or anger and pain. Unasababisha hasira na maumivu. The causes annoyance or anger and pain. Unasababisha kero, hasira na maumivu. In the life of their victim. Kwenye maisha ya wahanga wao. The causes annoyance or anger and pain. Wanasababisha kero, maumivu pamoja na hasira. In the life of their victim. Kwenye maisha ya wahanga wao. That will make their victim to give up in the journey of their destiny. Yatafanya wahanga wao wakate tamaa kwenye safari ya hatima. There are people who get angry and say, I don't do again. Kuna watu wanakasirika wanasema mimi sifanyi tena. Nimechoka haya maisha. Everything I've tried is not working. Kila kitu nilichojaribu kufanya hakiendi. Get angry. Wanakasirika. And give up. Wanakata tamaa. Tell your neighbor, don't give up. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Continue pushing. Endelea kusukuma. Continue fighting. Endelea kupambana. You will win. Utashinda. Because you are a winner. Kwa sababu wewe ni mshindi. Continue fighting. Endelea kupambana. Continue pushing. Endelea kusukuma. Continue going. Endelea kwenda. If it is to crawl, continue crawling. Kama ni kutambaa, endelea kutambaa. If you are walking, continue walking. Kama unatembea, endelea kutembea. If you are flying, continue flying. Kama unapaa, endelea kupaa. But don't stop moving. Lakini usiache kusonga mbele. Did you hear what I just said? Umesikia nilichosema? If it is crawling, continue crawling. Kama ni kutambaa, endelea kutambaa. If it is walking, continue walking. Kama ni kutembea, endelea kutembea. If it is running, continue running. Kama ni kukimbia, endelea kukimbia. If it is flying, continue flying. Kama ni kupaa, endelea kupaa. But make sure you are moving. Lakini hakikisha unasonga mbele. That is the secret of destiny. Hiyo ndo siri ya hatima. No matter the battle you are facing. Najaishi vita inayokukabili. Everyone is facing battle. Kila mtu kuna vita inamkabili. We cannot smile in the church. Wote tunaweza kutabasamu kanisani. But our battle are surrounding us. Lakini vita zetu zimetuzunguka. I'm telling you. Nakwambia. Usikate tamaa. Don't give up. Yes. Ndio. Clap up for Jesus. Pigie Bwana Yesu makofi. Number 8. Number 8. They render their victim hopelessness in life. Wanafanya wahanga wao wakose tumaini maishani. They render their victim hopeless. Wanafanya wahanga wao wakose tumaini. You get to a point you don't have hope. Unafika hatua unakuwa huna tumaini tena. You don't even know where your change or your help will come from. Hata ujui mabadiliko yako au msaada wako utatokea wapi. Hope is future expectation. Tumaini ni matarajio ya mbeleni. I pray for you. Na kuombea. Anyone that have lost hope. Yoyote aliyepoteza tumaini. As a result of destiny frustrator. Kutokana na uvurugaji wa hatima. Let your hope be restored. Acha tumaini lako lirejeshwe. Let your faith be restored. Acha imani yako irejeshwe. Receive your hope back. Pokea tena tumaini lako. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Number 9. Number 9. The causes their victim not to believe in themselves. Wanawafanya wahanga wao wasijiamini. The causes their victim not to believe in themselves. Wanawafanya wale wahanga wao wasijiamini. The causes their victim not to believe in themselves. Inawafanya wahanga wao wasijiamini. Because you have gotten to a level whereby. Sababu umefika kiwango ambacho. You have tried everything you know how to do. Umejaribu kila kitu unachojua namna ya kufanya. And it's all
failed you. Now you don't even believe in yourself again. Because for very long time, everything you are doing is not working. You think you can't do it anymore. You begin to think that you whereas there are potentials that God has deposited in you. There is nothing like I can't in the dictionary of God. Tell your neighbor, there is nothing like I can't in the dictionary of God. Note that. Zingatia hilo. For my Bible told me, kwa maana Biblia yangu inaniambia, I can do all. Nayaweza mambo yote. I can do all things. Nayaweza mambo yote. Through Christ who strengthened me. Ya Kristo anitiaye nguvu. That you tried and failed doesn't make you a failure. Kwamba ulijaribu kashindwa haikufanyi wewe ni mtu wa kushindwa. In fact, even if you fail, you are better than those who have never tried. Ukweli ni kwamba hata kama ulishindwa wewe ni bora kuliko wale ambao hawajawahi kujaribu. You didn't hear me. Ujanisikia. Even if you fail, hata kama ulishindwa, you can share a story of what it means to fail. Unaweza kusimulia hadithi inamaanisha nini kushindwa. And somebody can learn from you. Na kuna mtu anaweza kujifunza kutoka kwako. The experience is very important. Ule uzoefu ni muhimu sana. Very important. Muhimu sana. Yeah. Ndio. You may never have failed. Unaweza kuwa hujawahi kushindwa. But I need a story beyond just success. Lakini nahitaji hadithi ambayo imepita kustawi. I need to know how the feeling, as in the feeling of being or haven't failed. Nahitaji kujua ile hisia ya mtu kuwa ameshindwa. So that ili even if I get there, hata nikifika kule, I will know how to also manage failure. Nijue namna ya kushughulikia swala la kushindwa. Let me tell you. Ngoja nikwambie. All of us including me. Sisi wote hapa pamoja na mimi. Have once upon a time failed. Kuna kipindi fulani tulishindwa kwenye eneo fulani. I'm telling you. Nakwambia. If you have never failed, stand up, let me see. Kama hujawahi kushindwa sehemu yoyote, simama nikuone. Nowhere. Hakuna. Well, the question here is, lakini swali hapa ni, what are your lessons? Umejifunza nini? What are your lessons? Umejifunza nini? I want to hear that lesson. Nataka nisikie ulichojifunza. Very interested in that lesson. Navutiwa sana na ulichojifunza. Are you hearing me? Unanisikia? Your story being a success, being successful. Hadithi yako ya kuwa umefanikiwa tu. And it is very, very straight. Na iko tu moja kwa moja bila kushindwa. It's not enough for me. Haitoshi kwangu. I needed something beyond that. Nahitaji kitu ambacho kimepita hapo. Yes. Ndio. Clap on for Jesus. Pigie Bwana Yesu makofi. Are you learning something? Unajifunza kitu. You have to go through it. Unatakiwa upitie haya mambo. What you are going through. Upitie hicho unachopitia. So that when somebody is sharing his experience with you, ili mtu akiwa anasimulia uzoefu aliopata kwako, you will not undermine it. Hautadharau. Just like when somebody is sharing what he or she has gone through and crying. Kama ambavyo mtu anaelezea alichopitia akawa analia. You may not feel it. Unaweza usisikie anachojisikia. Because you haven't been there. Kwa sababu hujakuepo kwenye hiyo hali. But if you have ever been there. Lakini kama umewahi kupitia hiyo hali. You can understand. Unaweza kuelewa. The feeling. Namna anavyojisikia. This is one of the reason why. Ndio moja ya sababu kwa nini. Before God. Kabla Mungu. Can send you to take care of his people. Hajakutuma kwenda kuwatunza watu wake. He will have to take you through fire. Inabidi akupitishe kwenye moto. So that when you listen to people's challenges. Ili utakaposikiliza changamoto za watu. You will not take it for granted. Hautapuuzia. You will know how to pay attention. Utajua namna ya kusikiza kwa makini. For God, see. Ona. Before God will release you. Kabla Mungu hajakuachilia. He will first of all work on you. Lazima kwanza afanye kazi ndani yako. Are you hearing me? Unanisikia? He will first of all work on you. Lazima afanye kazi ndani yako. So that when you see people going through things. Ili utakapoona watu wanapitia mambo fulani. You won't start laughing at a woman that have gone through things. Hauwezi kumcheka mwanamke ambaye amepitia mambo fulani. Yeah. Ndio. When the person is before you, yule mtu akiwa yuko mbele yako, you give the person attention. Utamsikiza kwa makini. You won't start doing other things. Hautaanza kufanya mambo mengine. Because you don't understand. Kwa sababu unakuwa uelewi. You can't understand. Huwezi kuelewa. And they won't understand. Na hawezi kuelewa. Clap for Jesus. Pigie Bwana Yesu makofi. Sometimes
wakati mwingine God will allow you to go through it. Mungu anakuruhusu upitie hayo mambo. Because he's preparing you for his people. Kwa sababu anakuandaa kwa ajili ya watu wake. Say Lord prepare me. Sema Bwana niandae. To serve your people. Kuwatumikia watu wako. Number 10. Namba 10. They make people settle for less instead of the best. Unafanya watu wakubaliane na vitu vya hali ya chini badala ya vile vya hali ya juu. The assignment is to make people settle for less instead of the best. Kazi yao ni kufanya watu wakubaliane na vitu vya hali ya chini badala ya vile ambavyo ni bora. Israelite was ready. Wana Israeli. Or the people of Israel was ready not to enter that land of milk and honey. Wana Israeli walikuwa wako tayari kutokuingia kwenye nchi iliyojaa asali na maziwa. Because of what they heard. Kwa sababu ya kile walichosikia. To settle for the less instead of the best. Kukubaliana na kitu cha hali ya chini badala ya kile ambacho ni bora. You hear something, I don't want to go there again. I don't want problem. I don't want. Unasikia tu kitu unasema sitaki kwenda pale tena, sitaki matatizo na nini na nini. You plan, God gave you a vision, he gave you an idea for something. Umepanga, Mungu amekupa wazo kwa ajili ya kitu fulani. Just because you hear a story of your friend who tried it before and failed, you have accepted that failure to be your own decision. Kwa sababu umesikia rafiki yako ambaye alijaribu akashindwa, ushakubaliana na kule kushindwa kwa yule rafiki yako, umekafanya maamuzi kupitia hiyo. No! Hapana. You failed. Ulishindwa. It's true. Ni kweli. But me, I won't fail. Lakini mimi sitashindwa. Even if I fail. Hata nikishindwa. I will learn from it. Nitajifunza kutoka kwenye hiyo. I will take the risk. Nitachukua hiyo hatua ya hatari. Great men are risk takers. Watu wakuu ni watu ambao wanachukua hatua ya hatari. Great women are risk takers. Wanawake wenye ukuu ni wale ambao wanapiga hatua ya hatari. When Esther said. Esther aliposema. I know it's against the law. Najua ni kinyume cha sheria. But allow me to take this risk. Lakini ruhusu nichukue hatua hii ya hatari. Let's close this matter once and for all. Tufunge hili jambo kabisa. Enough is enough. Yatosha yatosha. We can't have an enemy troubling our peace. Hatuwezi kuwa na adui anasumbua amani yetu. And we are quiet. Alafu tuko kimya. If I perish. Kama ni kuangamia na niangamie. But I am up for it. Lakini niko tayari kufanya. Let me take the risk. Ngoja nichukue hatua hatari. I must fulfill my destiny. Lazima nitimize hatima yangu. My people. Na watu wangu. Must fulfill their destiny. Lazima watimize hatima zao. That is who you are. Hivyo ndivyo ulivyo. If you are not ready to take a risk. Kama uko hatari kuchukua hatua ya hatari. Forget about greatness. Achana na ukuu. Greatness is not for you. Ukuu si kwa ajili yako. That is it. Ndivyo ilivyo. Being it a child of God or not. Wewe ni mwana wa Mungu au la. Forget about it. Achana, sahau kuhusiana na hilo. Are you with me? Uko na mimi? Are you with me? Uko na mimi? Number 11. Namba 11. They make people too comfortable. Wanafanya watu waridhike sana. Or convenient. Au wawe katika hali ya kuridhika. In the same level for long time. Katika kiwango hicho hicho kwa muda mrefu. They make people too comfortable. Wanafanya watu waridhike sana. Or convenient. Au wakae katika hali ya kuridhika. In the same level for long time. Kwenye kiwango hicho hicho kwa muda mrefu. And not even having plan to explore their potential and move to another level. Wakiwa hawana mipango ya kujua uwezo walionao ili waende kiwango kingine. The people of Israel stayed in the mountain of Horeb for a long time. Wana wa Israeli walikuwa katika mlima wa Horebu kwa muda mrefu. They stayed there and they forgot they were on a journey. Walikaa pale wakasahau kabisa kwamba walikuwa wako safarini. It was God came and wake them up. Mungu ndo akaja akawaamsha. He told them you have stayed in this mountain for a long time. Akawaambia mlivokaa kwenye huu mlima vya tosha. Oh, you stand up. Ayasimameni. The danger of convenience. Hatari ya kuridhika. Are you with me? Uko na mimi? There are people who will never want to do something new. Kuna watu ambao hawataki kufanya kitu kipya. Because they are afraid. Kwa sababu wanaogopa of losing their comfort. Kupoteza sehemu yao ambao wameridhika. But can I tell you something? Ila naweza kukuambia kitu. What you call success? Unachokiita ustawi. Is not in the comfort zone. Havipatikani kwenye sehemu ambayo umeridhika. Don't be deceived. Usidanganyike. Success is not in the comfort zone. Ustawi hupatikani kwenye sehemu ambayo ushazoea kuwa. Stand up on your feet. Simama kwa miguu yako. Are you ready to pray? Uko tayari kuomba? Are you ready to pray? Uko tayari kuomba? Say, oh Lord. Sema, eh Bwana. As I begin to pray. Ninapoanza kuomba. Any destiny frustrator. Vurugaji yoyote wa hatma. That is frustrating my life. Ambaye anavuruga maisha yangu. My destiny. Hatma yangu. Be exposed. Fichuliwa. And die by fire. Na ufe kwa moto. Clap your hands and pray that prayer. Piga makofi na uombe ile ombi. Destiny frustrator. Vurugaji wa hatma. As the altar of my father's side. Kama madhabahu za upande wa baba yangu.
yangu. Altar of my mother's side. Madhabahu za upande wa mama yangu. Curses and evil covenant. Laana na maagano maovu. Shaka paradesa. Ichuliwa na ufe kwa moto. Reta palatai. Teketea kwa moto. Elego baratos. Ichuliwa na ufe kwa moto. Sanda baratai. Teketea kwa moto. Sakata latai. Mungaji yoyote wa hasma. Reta paladua. Ichuliwa kwa moto. Setrata latai. Kamata moto. Sepayanda. Mungaji yoyote wa hasma. Yana makwanda. Kutoka upande wa baba yangu. Reta paladea. Au upande wa mama yangu. Sekrato latai. Ichuliwa na ufe kwa moto. Rekaladosha. Ichuliwa na ufe kwa moto. Rekalabayas. Kamata moto. Saprate latai. Kama madhaba uogu. Rekaladosa. Kamata moto. Eyana manamana. Kama maagano maogu. Sata paradegede. Kamata moto. Pray. Omba. Omba, omba, omba. Omba kwa moto. Yoyote yule anayevuruga. I came by prayer. Nimekuja kwa maombi. I will stay in prayer. Nitakaa katika maombi. When I leave this world, I will go in prayer. Nitaenda kwa maombi. I came by prayer. Nimekuja kwa maombi. I will stay in prayer. Nitakaa katika maombi. Ashadaba. When I leave this world, I will go in prayer. Nitaenda kwa maombi. I came by prayer. Nimekuja kwa maombi. I will stay in prayer. Nitakaa katika maombi. When I leave this world, I will go in prayer. Nitaenda kwa maombi. I will pray. Nitaomba. I will pray. Nitaomba. Somebody pray. Nitaombe. I will pray. Nitaomba. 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 Kwa jina la Yesu tumeomba. Say any giant. Sema jitu kubwa lolote. Any strong man or woman. Mwanamke au mwanaume yote mwenye nguvu. That is operating. Anayefanya kazi. As a destiny frustrator. Kama mvurugaji wa hatma. In my life. Maisha ni mwangu. Spiritually. Kiroho. Physically. Kimwili. Fall down and die. Anguka chini na ufe. Pray. Omba. Pray. Omba. Strong man. Jitu kubwa. Kutoka upande wa baba yako. Strong woman. Mwanamke mwenye nguvu. Kutoka upande wa mama yako. Frustrating you. Anayekuvuruga. Your destiny. Anayevuruga hatima yako. Your marriage. Ndoa yako. Your ministry. Huduma yako. Your career. Taaluma yako. Anguka chini na ufe. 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 Mungaji yoyote wa asma. Kama jitu kubwa. Mtu mwenye nguvu. Kutoka upande wa baba yangu. Kutoka upande wa mama yangu. Anguka chini na ufe. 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 Ewe naivuruga hatima yako, ndoa yako. Anguka chini na ufe. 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 Holy Ghost! Fire! I prophesy. Natabiri. Any strong man. Mtu yote mwenye nguvu. That is operating as a destiny frustrator. Anafanya kazi kama mvurugaji wa hatma. That don't want you to fulfill your destiny. Ambaye hataki utimize hatma yako. I announce their obituary. Natangaza mazishi yao ya halaiki. In the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. I announce their obituary. Natangaza vifo vyao. In the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. Say, oh Lord. Sema, ee Bwana. By your right hand. Kwa mkono wako wa kuume. Leap me over to my destiny. Nirushe kwenda kwenye hatima yangu. Leap me over to my destiny. Nirushe kwenda kwenye hatima yangu. Leap me over to my destiny. Nirushe kwenda kwenye hatima yangu. Leap me over to my destiny. Nirushe kwenda kwenye hatima yangu. In the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. Clap your hands and pray that prayer.
Lord, lift me over. I am tired of one level. I am tired of stagnation. Lift me over. Supernatural acceleration. Accelerate me to where I'm supposed to be. Quantum leap. Quantum leap. Quantum leap. Holy Ghost, quantum leap. Quantum leap. Supernatural acceleration. Accelerate me. Accelerate me. Nipeleke kwa kasi. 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 Holy Ghost. Roho Mtakatifu. Accelerate me. Nipeleke kwa kasi. Accelerate me. Nipeleke kwa kasi. Lift me over. Nirushe. Lift me over. Nirushe. Shakalataya. Nirushe Bwana. Rega manosh. Kwenda kwenye hatima yangu. Ekuba dada dada. Niinue kwa ghafla. Ekoma na manosh. Holy Ghost! Fire! When I pray these prayers, napoomba haya maombi, it's because I've experienced it. Ni kwa sababu nimeshapitia hili jambo. When God leap you over, Mungu akikurusha. What happened to Elijah? Kilichomtokea Elia. When Ahab left, Ahabu alipoondoka, so that the rain will not meet him. Ili mvua isimkute pale. Ahab left before Elijah. Ahabu aliondoka kabla ya Elia. But Elijah arrived before Ahab. Kini Elia akafika kabla ya Ahabu. That is supernatural acceleration. Hiyo ni kupelekwa kwa kasi kiungu. That is what is called divine speed. Ndio kinachoitwa kasi ya kiungu. Kala da saka la munde gegandun seta yata. Lekuna malika tonzi bradia la katosh. The swift doesn't always win the race. Wale wanaokimbia kwa kasi sio wanaoshinda mbio siku zote. Hallelujah. Hallelujah. There's what is called supernatural acceleration. Kuna kile kinachoitwa kupelekwa kwa kasi kiungu. Do you need it? Unahitaji hiyo. Receive it! Receive it in your business. Pokea kwenye biashara yako. In all areas of your life. Kwenye kila eneo la maisha yako. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Clap on for Jesus. Sige Bwana Yesu makofi. It is